Wall and wall and wall and pull up DJ Selector Rewind. Ha? Kuhusu pasta kanyari. Kuna mapasta alafu huyu pia ni pasta. Ndio juzi nikawaambia. Nikawaambia mukianza kucheza na dini, mutaitoa dini thamani. Ndio mukaona sisi Waislamu hatuwezi. Wacha ushetani wetu tufanye personally. Me as Sabrina, lakini siwezi kuja nikatumia dini kufanya ushetani wangu. Pastor Kanyari, you are devalued dini ya Kikristo. Alafu to my surprise, most of you Christians are finding it entertaining. I don't get it. Sielewi kabisa. Ndo ile juzi mimi nikatoa mfano. Nikasema ndo pale kina embarambamba wanaanza kuimba, oh Yesu ni nyandue. Mungu atusamehe. Mungu atusamehe. You know, you're taking everything lightly, everything as a joke. Alafu kitu kingine, Pastor Kanyari ni mwizi. Nani ajui Pastor Kanyari ni mwizi? Pastor Kanyari ni jambazi. Naona watu wasema Pastor Kanyari ni tapeli. Tapeli ni ule mwizi mpole. Pastor Kanyari ni jambazi. Pastor Kanyari hakuogopa kuibia wa mama ushago. Pastor Kanyari swindled the whole country. Eh? Nyinyi watu wa diaspora sahihi, kinachokuki na nani kina nani? Mwajini, yani mwajiona nyinyi ni werevu sana. Ati mwamwelezea Pastor Kanyari kuhusu ushoga. Ivi, you think hajui kuhusu ushoga? Mwamwelezea kuhusu BDSM. Mwamwelezea kuhusu malaya kulipwa. Pastor Kanyari alikuwa na jikuro lake la kutoka Koinange. Alikuwa amelieka yualilipa kutoa ushuhuda. Nyinyi mafikiri Pastor Kanyari hajui kweli kuhusu malaya na mashoga na sijui BDSM na sijui uchafu uchafu gani. He knows all this crap. But he's trying to fool you. Kuwaonyesha kwamba Pastor Kanyari ni jambazi. Did you see his reaction alipopokea zile condoms kwa kanisa? If it was any normal person, angekuwa amepanic. But he actually took care of his reaction. Yani, he managed himself, he composed himself. To an extent, yule mwanamke akajiona mjinga. Paka wale congregants wake, wakaona like it's something very lightly the way he handled it. Ndo mjue huyu mtu si mjinga. He knows exactly what he's trying to do. Sawa. Na anajaribu kuwaingia ingia hawa watu wa diaspora, sijui kinachokuu, kina nani, kimpango fulani hivi. Alafu wawe aanze kuwadondoa pesa. Na litakuja kufika, mtalisikia. Lini mimi nilisema kitu kikawa uongo? Kuna siku nishawahi kusema kitu kikawa uongo? Nilikuja hapa nikawaambia kuhusu ile demo ya cheki ya 90 million. Nilikuja nikawaambia kuhusu yeye, nikawaambia that one is a fraud. She's a scammer. Hamukuniamini. Sasa hii kesi kwa? Kesi kwa wapi? So guys, nikikuja nikisema kitu, jueni I'm talking from a point of view that you will never be able to see. Sawa? Pastor Kanyari, ye mwenyewe venye yuko entertained na hizi stories za mashoga, yani utajiambia tu something's wrong with him. Maybe he's been suppressing. Ya ito suppressing ama nini? Amekuwa akifinyilia hizi feelings zake za ushoga ndani for so long. In other words, pengine amekuwa in a closet for so long. Amepata TikTok, he feels comfortable, he feels free. Not knowing, TikTok people are recording. The internet never forgets. Akona watoto, akona mtoto wake msichana mkubwa. Bibi yake ako featured in a very nice gospel reality show. Ako na kijana wake. Kesho kijana wake anakuja kuona vitu kama hivi. Watoto wake, I'm very sure, wanasoma group of schools. Kuna watoto wengine. What is he putting his kids through? Watoto wanamuona baba ya watoto wengine afanya ushoga ushoga fulani hivi kwenye simu, kwenye ma internet, you know. These kids nowadays have phones. These kids have access. Imagine, Pastor Kanyari, what you're putting your kids through ama what you're going to put them through. Once wakifika stage ya kukua bullied because of you, they'll be embarrassed of you. They'll be humiliated by the fact that you are their father. It's not the right way to go. Na dini sio kitu ya kupata pesa. Alafu mumeona congregants wake venye ni watu wazima, watu wazima. Pastor Kanyari, surely. Mimi wacheni nipige mswala wangu hapa chini.
nipige magoti yangu, nikijisikia sijisikii kuswali, it's up to me, madhambi yangu mimi mwenyewe. Lakini sitaki mimi niwe na madhambi alafu nifate mkubwa wa dini fulani ambaye ataniongezea madhambi mengine. Sijui kama mwanaelewa. Alafu Christians, stop devaluing your religion. Stand by it. Hata kama mnajua somehow iko na vishimoshimo, iko na utetelezi hapa na pale, stand by it. Have faith. Eh? Acheni kuendekeza ushoga. Huu ushoga jambazi mzee, achaneni naye. Atakuja juta siku moja.